na naomba huu mwamko mlioamka nao serikali hii ya nadhani ni mpya, sababu ni mpya kuanzia juu kwenda chini ni mpya. Tunaomba huu mwamko uendelee hivyo hivyo. Hata ni mara yangu ya kwanza kuingia kwa hiyo ofisi. Ngalasi jaingia ndani leo mheshimiwa amenieka nje. Utafute siku hata niingie huko CDF nione vile ilivyo. Kwa hivyo nimeshukuru kama umekaa ukaweza kutambua kuna kiongozi Taveta. Mungu wa mbinguni awakubariki. Jamani wachungaji, zaidi ya yote pia na mimi ningalipenda kutoa shukrani zangu za dhati. Hii ndo mara ya kwanza mimi ukanyaga hapa. Si mnajua maneno jamani? Si mnajua jamani? Unajua usipojifunza kushukuru hata kwa dogo, hata upatiwe kubwa kiasi gani, bado hutashukuru. Wewe Bwire, kwa kuwa umeniona wa thamani nikapata barua mwaliko kuja hapa. Miaka 10 tangia nichaguliwe, watu walikuwa wajua kama mimi ni MCA. Alafu cha ajabu wakati huo nilikuwa naibu wa speaker. Sasa hivi ni MCA kama MCA yote ile. Alafu nanialike. Wacha Mwenyezi Mungu akubariki bwana. Sikujua mheshimiwa wako na mfuko mkubwa hivyo. Nikiangalia trouser yake sijui anaweka wapi hizo pesa. Zinatosha wanafunzi 50. Anapeleka maji kila siku huko Jipe. Abila sinaona inakibia up and down. But hiyo ni kujitolea, na kiongozi anafaa ajitolee. Nafikiri wale wote waliweza kurusha kula kule hawameona hawakufanya makosa, si ndio? Na wale ambao hawakurusha wamekubali. Sawa sawa. Kwa sababu ingekuwa watu wengine scholarship ya term moja, nimepiga hesabu mheshimiwa, inatosha kununua nyumba Nairobi. Term 3 nyumba 3. Hizo miaka 5 atakuwa uongozini, hizo ni nyumba ngapi? Piga hiyo hesabu. Ni kujitolea, kujitolea. Tunashukuru sana na tunarudishia Mungu asanti kwa kuweza kuwezesha wale ambao waliweza kukupigia kula waweze kufanya hivyo. Nianze na kukushukuru sana mheshimiwa mbunge wetu kwa kunialika katika hafla hii ya leo. Sasa nilipoingia hapa nilikuwa nafikiria ni kwamba ni mimi mwenyewe ambaye nakanyaga maeneo haya kwa mara ya kwanza tangu dunia hii umbwe. Kumbe tuko wengi. Sasa hiyo ndio mipango ya Mungu. Ya, kwa hiyo nashukuru. Ya, manake kando na hafla pia nimepata nafasi ya kukanyaga hapa kwa mara ya kwanza. Na pili kukushukuru pia kwa haya mipango yako, haya mawazo ambayo umekuwa nayo ya kusaidia watoto ambao wanatoka katika zile familia ambazo hawajiwezi. Kwa sababu watoto wengi wanaanguka si kwa sababu ni wajinga, wanakosa hata confidence katika shuleni. Kwa hivyo nataka niwasihi sana, jukumu langu ni kushirikiana. Wajua nilikuwa naangalia vile mheshimiwa DCC ameongea na mheshimiwa Mruto ameangalia. Nilikuwa naangalia ni shilingi ngapi nalipa kwa ajili ya hao watoto. Ningekuwa mchoyo wa roho ningeenda Zanzibar. Na nikatuma picha kwa mitandao vile nakula bata kule mheshimiwa Tondo. Lakini nimesema niekeze kwenu. Na mimi nataka niwasii mbele ya walimu wenu na wazazi. Msiniaibishe. Nitieni moyo ama tieni wengine moyo ili kesho na kesho kutwa asiwe Bwire peke yake anatoa hivi. Hata hawa viongozi wengine mtakuwa mmewapatia sababu kubwa ya kuja kuwashika mkono pia nyinyi. Ile speed anatupeleka na yenyewe ni speed ya Rieng, yaani ni speed ya hatari. Ni moto wa gesi, kwa sababu wewe hata kama ni MCA na ukajaribu kuwa mzembe mzembe Bwire tu lazima atakuvumbua, kwa sababu yeye anafanya kazi na wewe usipofanya kazi utaambiwa kama mbunge wako anafanya mbona ufanye. So bro, mimi nakushukuru sana kwa heshima kabisa kwa hii speed ambayo tupeleka nayo. Ni speed nzuri sana, na pia ni shukuru hekima yako
ya kusema kwamba ni vizuri uweze kuchukua wanafunzi 50 na pia umeniambia umechukulia wanafunzi kati ya hao 50 10 wanatoka katika eneo langu la Mbogoni. So kwa niaba ya hao wanafunzi na wazazi pamoja na wadi ya Mbogoni kipekee tunakushukuru sana. Naitwa Benson Zakayo Kilangi, mwalimu mkuu wa Maho Primary School lakini pia mshirikishi wa walimu wakuu Taveta Sub County. Nichukue fursa hii kipekee nimshukuru mbunge wetu kwa ajili ya jambo hili alilolifanya. Kama alivyosema chairman, tangu kuumbwa kwa ulimwengu halijawahi fanyika jambo kama hilo. Kwa hivyo kwa niaba ya walimu wetu wakuu, mheshimiwa, napenda nikushukuru sana kwa hili jambo. Sote tumunge mkono ili tuone kwamba watoto wetu wamepata nafasi za masomo wanapoenda. Mungu wa mbinguni akubariki sana. Katika masuala ya kuandishwa historia, kuna wale wanaosomwa katika historia na kuna wale ambao wanasoma historia. So niseme ya kwamba hapa leo tutasomwa kama walioandikisha historia. Tujipigie makofi kwa ajili ya hiyo.